Sakara, kami wasakara, si
wanaendelea na ile jimbo la Nuria zile randa zinu hizo.
450,000 volts. Kabati za urati, abo abahanga leo nile jimbo la rarula hatu. Le jimbo linu tilitamania, onashe wala homjini tujini tibahitena, njadi waza emazme jiwa, wala homjini mtuje, baraka samahani. Njadi waza emazimeji watu wala haruma omji wa mitami huli. Eliyo yeshi nela
fumuli wa hombe wetu kajaru wani shida masikini we achafuka achafuka muda kumo akasanta ya one wani watana wa aswani mtango muzungu niyo jia na tena kine achafuka achafuka muda kumo akasanta ya one wani wadungane aswani mtango muzungu niyo jia na tena kine mbinga tawa ufariye Lejimbo la bahalinu lihulwa ni mzaze wa bwana harusi. Halihulu, halitamani ya mwanahe Salima Saidi. Oh, nsajenisha makazi ya hae pari. Halitamani ya nowajua hae. Halitamani ya nemrumsha amedi swalihi. Shawo, ezile razinu, ngevanu, shanga mjua ukaya. Ebahatike jamuhelea ya wasuliba. Habie ya realishi hitazini. Lihulwa tena, woide mwana mshwa bwana harusi Fatima Maulida. Nsajenisha makazi, abasarzamba woinu, nguyenshi harumwa zenti za shiarabu. Shangwa mbo kajalala haukato inga mumona on halihulu, halitamania. Emrumahahe na bibi na bwana harusi nele tengwe jitukufu. Lala harumwa zenta nantane. No, wanro mahae ni mazime juwae wanti pia wa wasuli harumwa shuhuli mitukufu inu. Habia ya realishi hita inu. Lihulwa tena, woide mwana hatu yumna Muhammadu Useini. Haja ya juwe fundiwae woi direktweru. Woi bwana harusi, habalia di erotazinu, ya je ya mtamanie, waeche, ya juwe habare shuhuli. Ngarendele yao nele jimbo lava halinu, mama nazlati ngujo ya rambie, izo ya juwao. Sinyongu,
sagiri, tsa ho ho shawiri, akutuna mahagari.